Basi mwili wake umeweza kupatikana hapa baada ya kupigwa risasi. Alipigwa risasi asubuhi, mwili wake umeweza kupatikana leo. Mwili wake umekuwa kutafutwa sana miaka mingi, lakini amini usiamini, leo mtangazaji wenyewe ameweza kupata mwili wake. Basi umeweza kupatikana Jivonji Gardens. Aliweza kupigwa risasi wiki tatu ambazo ziliweza kupita na watu ambao wasiojulikana, na saizi mwili wake ndio huu umepatikana. Basi tunaomba serikali, je, mwili wa mtu huyu utaweza kutolewa kweli? Mwili wa mtu huyu umeweza kukaa hapa siku mingi sana, mpaka wananchi wanaweza kulalamika, wanashindwa kwamba mwili mbona hautolewi katika bustani hii, umekaa sana, mwili hautolewi. Na jambo la kushtua na la kushangaza sana. Na ndio kwa maana tumeweza kukuja hapa ili kuweza kuripoti hizi habari, kwa sababu vitu kama hizi zinafanyika, mwili za watu zinapatikana ovyo ovyo, na watu wa familia yao haijui mwili ya jamaa huyo, jamani, imeweza kulala hapa sana. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyewe Nikidiki.